Assalamu alaikum, ni wakati mwingine ambapo kwamba tunapanda katika jukwaa la Kiswahili, na kama ilivyokuwa ada yetu ya hapo mwanzo, tuliweza kuelezea kuhusu kiwakilishi. Katika kipindi ambacho kwamba kilipita, tulielezea kuhusu kiwakilishi na tukaona kwamba ni mojawapo kati ya vipengele muhimu vya Kiswahili ambapo kwamba vinatumika kuelezea kinachosimama zaidi ya nomino, yani inasimama badala ya nomino. Leo tungependa kuelezea kuhusu aina ya viwakilishi. Na kiwakilishi imegawanyika katika aina 10 kuu, ambazo kwamba ni viwakilishi vya nafsi. Nafsi. Kuna viashiria. Viashiria. Kuna visisitizi. Visisitizi. Alafu kuna viasifa. Vya idadi. Kuna viulizi. Vimilikishi. Orejeshi. Na a nifu. Viwakilishi tumesema kwamba kina vielezi vya nafsi, viashiria, visisitizi, sifa, idadi, viulizi, vimilikishi, virejeshi na viunganishi. Akipenda Mwenyezi Mungu tutaweza kuelezea kila moja wapo na kwa haraka haraka kwa kuwa pia muda hauko nasi. Twende kwenye viwakilishi vya nafsi. Hii huwakilisha nafsi katika umoja na wingi. Huwakilisha nafsi, nafsi. Nafsi. Huwakilisha nomino katika umoja na wingi. Mfano, kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili, na nafsi ya tatu. Alafu hapa kuna umoja. Alafu hapa kuna wingi. Kwa umoja, nafsi ya kwanza tutasema mimi. Na kwa wingi tutasema sisi. Nafsi ya pili, tumeongelea mtu amekwamba sio wewe, lakini yuko hapa. Sasa tutasema wewe. Wewe ambao unanisikiliza. Tunasema nyinyi kwa wingi ama ninyi. Nafsi ya tatu, tunamwongelea mtu ambaye kwamba hayupo kwenye mujtama. Wow. Mfano katika sentensi. Mimi ni Muislamu. Kiangalia katika sentensi yetu hii ya kwanza, mimi ni Muislamu. Hii inasimamia nomino, inasimamia jina langu, Idi. Kwa kuwa siwezi andika hapa, mimi Idi ni Muislamu. Nitaandika tu, mimi ni Muislamu. Alafu, katika wingi, tutasema, sisi ni Waislamu. Hiyo ni nafsi ya kwanza, umoja. Yani inazungumzia nafsi ambayo kwamba inaongea. Tuende kwenye nafsi ya pili. Wewe ni Muislamu. Tutaandika hapa wewe. Hii ni katika umoja. Na ikiwa katika wingi tutaandika nyinyi ni Waislamu. Natumai tumeelewana hiyo. Haya, tuende katika nafsi ya tatu. Yeye ni Muislamu. Hii inawakilisha nomino. Inawakilisha nomino, yani inatumika badala ya nomino. Yeye ni Muislamu. Katika wingi tutaandika wao ni Waislamu. Natumai kufikia hapo tumeelewana zaidi kuhusiana na nafsi, kiwakilishi cha nafsi.
katika umoja na wima. Nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Twende katika aina ya pili ya kiwakilishi, nacho ni kiwakilishi viashiria. Viashiria. Hii ni kiwakilishi cha pili. Viashiria hutumika badala ya nomino kuonyesha kitu kilipo. Tunaweza tumia kiashiria kama vile huyu, yule, wao, wao, hapa, pale, na kadhalika. Hiyo yote inatumika kuonyesha, kinatumika badala nomino kuonyeshea ama kuashiria nomino ilipo. Mfano, tunaweza sema huyu ni mwerevu. Mwerevu. Sasa huyu ni mwerevu. Tunaangalia hapa. Huenda ikawa inamaanisha mwanafunzi ama imetumika badala ya mwanafunzi ama inatumika badala ya mzazi ama nomino yote ambayo kwamba iko hai. Natumai tumeelewana. Ngoja kidogo baba. Sikuje baba. Toka nje. Chuka. Haya. Kuja baba. Tuende kwenye ya pili. Hapa, hapa ni darasani. Hapo tumika kuelezea hapa ni darasani. Tunaona inatumika badala ya nomino. Natumai tumeelewana kuhusiana na viwakilishi viashiria. Ngoja kidogo baba. Hapo kando. Chuka chini baba. Tuende kwenye aina ya tatu ya viwakilishi, ni viwakilishi visisitizi. Hizi husisitiza nomino kwa kurudia rudia. Husisitiza nomino kwa kurudia rudia. Kwa mfano, yuyu, huyu, yule, yule, kile, kile. Mfano katika sentensi. Hii ni visisitizi. Visisitizi. Sasa hii ni kiwakilishi ambacho kwamba kinawakilisha nomino lakini kinatumika kusisitiza jambo fulani. Hatujui ni nini kitatumika. Labda ni kalamu, kitabu, lakini ni hiki hiki kitatumika. Kwenye mfano wa pili wa sentensi, yule yule. Yule yule. Atasomesha. Yule yule atasomesha. Mfano yule yule atasomesha. Hatujui kama ni mwalimu, mwanafunzi, ama ni nani, ama ni mwalimu wa madrasa. Atasomesha. Yani, imetumika badala ya nomino. Twende kwenye aina ya nne, samahani, ya viwakilishi. Ni viwakilishi vya sifa. Sifa, hii kuonyesha sifa ya nomino. Kuonyesha sifa ya nomino. Kwa mfano, eusi, eupe, nene, na kadhalika. Eusi, eupe, nene, na kadhalika. Mfano, mweusi atachinjwa.
hapa inawakilisha hii mweusi atachinjwa, inawakilisha nomino. Hatujui kama ni mbuzi mweusi, ng'ombe mweusi au hata kondoo mweusi atachinjwa, lakini hapa inawakilisha tu nomino. Hatujui ni nani atachinjwa. Tunaambiwa tu hapa ni mweusi atachinjwa. Mfano wa pili. Cheupe kimepotea. Hatujui kama ni kitabu, kalamu, meza, dawati. Hatujui ni nini, lakini ina imetuwezesha kuweza kuelewa imetumika badala ya nomino, imeelezea sifa ya nomino na imetumika badala ya nomino. Sasa hicho ndicho kiwakilishi cha sifa. Nambari ya tano ya kiwakilishi ni kiwakilishi cha idadi. Idadi, kiwakilishi cha idadi, hii utoa idadi ya nomino. Idadi ya nomino inawakilisha nomino, lakini pia inatoa idadi ya nomino. Na kiwakilishi cha idadi imegawanyika katika vipengele viwili hivi kuu, ambapo kwamba ni idadi jumla na idadi maalum. Wengine watasema mahsusi. Idadi jumla na idadi mahsusi. Tuanze na idadi jumla. Hii utolea tu idadi ya ujumla ya nomino. Inawakilisha nomino lakini kiujumla. Mfano, wengi watasafiri. Safiri kesho. Hapa wengi hatujui kama ni wanafunzi, walimu, wazazi, hatujui. Lakini hapa tunaambiwa tu ni wengi watasafiri. Mfano wa pili ni kichache kitaliwa. Kichache. Hapa tumeona ni idadi jumla. Tumahi tumeelewana mpaka hapo. Aina ya tano ya kiwakilishi ambacho kwamba ni kiwakilishi cha idadi, ambayo kwamba ni idadi jumla. Twende kwenye kiwakilishi cha aina ya pili ya kiwakilishi cha idadi. Ni idadi maalum. Maalum. Hii huelezea idadi kamili ya uwakilisha nomino kwa idadi kamili. Mfano, tano wamepotea. Tuki kama ni mbuzi, ng'ombe, kondoo wamepotea, lakini ni tano. Inawakilisha idadi maalum. Tumahi kufikia hapo tumeelewana kuhusiana na idadi, kiwakilishi cha idadi, ambacho kwamba tumesema ni idadi jumla na idadi mahsusi. Tuende kwenye aina ya sita ya kiwakilishi. Ni kiwakilishi viulizi. Viulizi. Hii hutumika kuulizia swali. Hutumika kuulizia swali. Na aghalabu hutumika na viwakilishi kama vile zipi, wapi, kipi, yupi na kadhalika. Mfano katika sentensi, zipi zimepotea? Nina zipi inatumika kuulizia swali. Ya pili. Ya pili. Yupi. Yupi. Hatujui kama ni ng'ombe, mnyama, kuku, jogoo, lakini tunaambiwa yupi amefariki. Natumai tumeelewana kufikia hapo na viwakilishi viulizi.
Kuna vingine ambapo kwamba pia havichukui viambishi ngeli. Samahani kuweza kutoweza kueleza hapo awali kwamba viwakilishi viulizi pia vimegawika katika vikundi viwili. Kuna vile ambapo kwamba vinachukua viambishi ngeli na vile vingine ambapo kwamba havichukui viambishi ngeli. Hizi za kwanza kama zipi, wapi, kipi, yupi na mifano yake vinachukua viambishi ngeli. Lakini hii ya pili havichukui viambishi ngeli. Mfano gani? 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 Ngapi? Ngapi? Mia tano. Mia tano, unatulizia, unatujibia. Ngapi? Alafu wapi? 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 Alafu nini? Mfano katika sentensi, usifute kwanza. Gani? Gani? Hatujui hapa ni nini ambapo kwamba imeibiwa. Sasa tunauliza tu ni gani imeibiwa, samahani. Alafu mfano wa pili, ngapi wamepotea? Ngapi wamepotea? Nini kimepotea ama wangapi wameibiwa? Natumai tukiendelea na mifano hiyo yote tutakuwa tumejibu aina ya sita ya kiwakilishi ambacho kwamba ni kiwakilishi kiulizi. Tuende kwenye aina ya saba ya kwa haraka haraka. Ngoja wewe. Ngoja kidogo baba. Nipatoka. Nafuta. Haya. Aina ya saba ya kiwakilishi ni kiwakilishi vimilikishi. Vimilikishi. Hii huonyesha umiliki wa nomino. Aghalabu huchukua viambishi kama vile angu, ake, etu, ao, enu, angu, ake, etu, ao, enu. Tumahi, tumeelewana mpaka hapo. Huachukua viambishi ngeli vya angu, ake, etu, ao, na enu. Mfano. Kwetu? Kwetu? Hakuna umeme. Hapa sija kueleza kwetu ni wapi, lakini tumeleza tu hapa kwetu hakuna umeme. Kwao hatujaambiwa huyu ni nani, lakini tunaeleza tu kwamba kwao ni Bungoma. Tumahi tumeelewana mpaka hapo. Viwakilishi vimilikishi kuchukua viambishi ngeli kama vile angu, ake, etu, ao na enu. Na mifano katika sentensi ndio hivi hapa ambapo kwamba tumepeana. Raia kufuta baba. Sawa, natumalizie. Nambari ya nane ni o Orejeshi. Kwenye orejeshi, kurejelea nomino na aghalabu uchukua viambishi ngeli kama vile ambaye, ambao, amba. Kifupi nachukua tu kiambishi ngeli amba. Alafu hapa mbele unajazilia kulingana na
muktadha wa sentensi wako. Mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi. Ambalo linunuliwa limepotea. Ambalo linunuliwa limepotea. Sasa hapa katika hii sentensi hatujui ni nini ambalo kwamba ambaye kwamba linunuliwa, lakini tunachoambiwa hapa kwamba imepotea. Hiyo ndio inawakilisha nomino katika o rejeshi. Ambaye hana hatia, hatia atawachiliwa. Ambaye hana hatia ataachiliwa. Hatujui ni nani ama hatujui ni yupi ambaye kwamba hana hatia, lakini kitendo cha yeye kuachiliwa hapa natumai kimewakilisha nomino. Hiyo ndio imekuwa aina ya nane ya kiwakilishi cha o rejeshi. Twende kwenye aina ya mwisho ya kiwakilishi cha o rejeshi, kiwakilishi nacho ni kiwakilishi cha a unganifu. A unganifu. A unganifu ni inawakilisha nomino, lakini kutokamana na neno a kinachukua kiambishi ngeli cha mwanzo alafu ukiongeza na a alafu unaitumia katika sentensi. Mfano naweza sema cha la ya za na kadhalika. Mfano katika sentensi sasa, cha mlevi uliwa na mdema. Hatujaambiwa ni nini cha mlevi, lakini chamlevi, samahani, chamlevi uliwa na mgema. Hatujui ni nini, hatujui ni kipi cha chamlevi ambacho kwamba kitaliwa na mgema, lakini chenye tunaambiwa tu kwamba chamlevi kawaida uliwa na mgema. Ya pili, za watoto zita hifadhiwa. Za watoto zitahifadhiwa. Hatujui ni nini ambayo kwamba ni ya watoto itahifadhiwa, lakini kile ambacho kwamba tumeambiwa ni kwamba ya watoto zitahifadhiwa. Kufikia hapo hatuna la ziada ila kulikunja jambo letu la leo kwa kiwakilishi. Akipenda Mwenyezi Mungu, inshallah katika kipindi ambacho kwamba kitakuja tutaweza kuelezea kuhusu vielezi. Hadi hapo sina la ziada ila kukutakia usikilizaji mwema kwa vipindi vingine vya Mhenga Musa Online TV ambavyo kwamba vinaendelea. Maasalam.